Mimi nauliza nyinyi. Sasa kama hakuweza kupanga siku ile. Sasa saa hii amefikisha miaka 80 ndio ataanza kujua kupanga. Yataanza kujua kupanga. Sasa tunakubaliana mzee wa kitendawili tunamsafirisha aende nyumbani. Mimi nauliza nyinyi. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye. Si mimi na Uhuru tulipelekwa Hague. Mwenye kupanga hiyo Hague alikuwa nani? Si ni huyo jamaa wa kitendawili. Mimi nauliza wewe nyinyi. Amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta hata siku moja? Ndio nimeuliza hata rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Si mimi ndio nilisaidia Uhuru Kenyatta? Ama ni aje? Ni kitendawili ama mimi ndio nilimsaidia? Hata nimemwambia rais, my friend, wewe ni rafiki yangu. Hata kama utaki kunisaidia, wewe tu kaa kando, niwaachie hii mzee ya kitendawili ninyoroshe. Bwana. Ama namna gani? Namna hiyo? Sababu unajua huyu mzee wa kitendawili ni mkora. Ameenda kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta. Kwani mimi nauliza nyinyi? Kwani hatujui tofauti ya Uhuru Kenyatta na mtu ya kitendawili? Si Uhuru Kenyatta ni yule tulimpigia kura? Si ni yule ambaye ni rais wetu? Si ni yule ataenda nyumbani kwa kistaafu? Na kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Kwani ni mtalii amekuja jana? Si tunamjua? Si ni ule wa fujo? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kukataa uchaguzi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ambaye hana agenda? Si agenda yake ni TV mtiala na ria? Huyo ndiye ataongoza nchi yetu kweli? Please, tuambiane tu kweli ama namna gani? Kazi tu imebaki kwa huyo mzee ni moja, tumuweke kwa hii wilbaro express mpaka Bondo. Anana ikuzi hapo nekuo. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Tumekubaliana? Tumunajua tumeungana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Tumeungana na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Huyu mungwana mnajua, huyu mungwana Musalia Mudavadi. Tumeungana na Moses Wetangula wa Ford Kenya, yuko hapo. Tumeungana na Kimani Onesmus Ngojiri. Tumeungana na mrembo wenu Susan Keheka. Si huyu anatafuta kiti ya gavana? Anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Tumeungana na Kithure Kindiki. Tumeungana na mama Tabitha Karanja. Tumeungana na mama Lisa Chelule. Tumeungana na Rigathi Gachagua. Tumeungana na Kimani Ichung'wah. Tuko pamoja jameni. Na tumeungana na Samuel Gashome, mbunge wetu wa kutoka hapa Subukia. Na tumeungana na huyu mungwana anaitwa Mheshimiwa Vincent Kemosi kutoka Kisii. Tuko hapa na mama Rono anaomba kiti ya women rep. Tuko na Kajuju anaomba kiti ya women rep. Tuko na huyu Quintos anatafuta kiti ya bunge. Tuko na Mheshimiwa Honest Bobby Honest anatafuta kiti ya bunge. Tuko na Dambi anatafuta kiti ya mbunge. Tuko na Weke anatafuta kiti ya senator. Tuko na mama anatafuta kiti ya MCA. Werea wa Moi. Na tuko na wadosi wengine wengi hapa. Tue hamwe ando aito. Tue hamwe. Fio. Hebu niwele wala nasema tuko pamoja. Arambe. Nikisema UDA tunasema Kenya kwanza. UDA. Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza. Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Lewega muno. Mwadhani ya muradhime. Tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Asanteni sana. Thank you very much. Asanteni.